Ama kwa jina naitwa Sefu Juma almaarufu Membe. Nipo katika mtaa mbrati Mianzini. Hali ya ulinzi katika mtaa wa Mianzini iko salama kabisa. Salimini. Mtaa wa Mianzini upo shwari na hauna matatizo. Isipokuwa tu kuna hapa katikati yalitokea matatizo ya panyarodi ambayo waikumba katika mtaa wetu. Lakini kutokana na ushirikiano wa jeshi la polisi la kitongoji cha Mbulati tumeshirikiana vizuri na kutokomeza huo uhalifu. Sasa hivi tuko shwari na tuko salama kabisa. Vile vile tuna vikundi vyetu vya ulinzi na usalama hapa ni Kasungusungu. Nao wako vizuri na wako salama katikati mtamzee wananchi wetu wako salama salimini. Ila matatizo tu madogo madogo kwa wananchi lazima yatokee kwa sababu katika hali ya ulinzi wa aina yote katika mtaa wote ulinzi una changamoto zilizokuwa nyingi sana. Ulinzi una lawama, una matatizo, una kila aina, unaweza kuonekana wewe nyuki kwa sababu unataka tu usalama wa wananchi wa katika hali nzuri. Changamoto nyingi, changamoto zinatokea katika masuala ya ulinzi, changamoto nyingi kwa sababu katika ulinzi shirikishi ambayo ulinzi shirikishi wananchi wengi wanajua ulinzi shirikishi ni jeshi la polisi pekee yake na Sungusungu. Kumbe hapana, kumbe ulinzi shirikishi wewe pamoja na mimi tushirikiane katika kulinda mtaa. Lakini sasa utakuta mwananchi yeye anasema akiibiwa basi anataka jeshi la polisi au Sungusungu walipe ile kilicho aitwa. Kumbe si kweli. Ukizingatia sasa katika ulipaji wa ada ya ulinzi shirikishi katika mitaa yetu, kwa sababu hiyo walinzi shirikishi wanapata miposho, hawapati mshahara. Kwa kile ambacho kinatokea katika sheria, tunasema kwamba kama uhitaji kulipa ulinzi shirikishi, basi utoke na wewe uje kushirikana walinzi shirikishi upate kulinda. Sasa waliokuwa wengi hawawezi kazi hiyo, ndio maana kuna vijana wanalinda wao wanapata posho. Sasa changamoto zipo pate katika ulipaji ile ada. Sasa mtu asipolipa ada ukimchukulia hatua kidogo inakuwa tatizo. Sasa akiibiwa yeye anasema sasa na mimi nachangia ulinzi wangu, basi lazima nifanyaje, nilipe kile kilichoibiwa, wakati sio kweli. Na changamoto ziko, tunajaribu kuwapa semina na kuwapa taratibu na sheria ambazo zinahusu masuala ya ulinzi shirikishi, lakini pamoja wanatuelewa kidogo kidogo. Na changamoto ziko nyingi, mpaka umuelewe mwananchi akuelewe, inabidi ueleze kwa uredi vizuri na kuelewa. Ndio hizo changamoto ambazo tulikuwa nazo. Vipi kuhusu swala la sensa? Tunajaribu kuhamasisha wananchi. Sensa sisi tuko tayari kuhesabiwa. Tuko tayari kuhesabiwa na wananchi wako tayari kuhesabiwa. Na vile vile katika swala la ulinzi, watu wa sensa waje tu kwetu. Tuko salama, tuko salimini, tuko sahihi. Hatuna shaka. Na mimi uzuri wake ni mjumbe katika kamati ya sensa. Nipo tayari kuhesabiwa na wananchi wangu wako tayari kuhesabiwa. Tunaisubiri tu ije kwa uredi. Tutafanya kazi. Asante na natakia kila la heri. Nawe pia asante.